vile tulikuwa NASA, wanajubili walikuwa kikuja hapa wakituambia, tupatie 20 years. 10 years ya Uhuru Kenyatta, na 10 years ya William Samoei Ruto. Sasa huyu anakula 10, sasa hiyo nafika 10 ya William Ruto, tunaona dalili ya sifu anataka kumruka. Nauliza hii ni ungwana kweli? Na sisi katika upande mwingine, we got sympathetic to William. And I'm telling you, right now, kura ikikuja saizi ya president, William Samoei Ruto is the president of this country. Ile Mungu ameshika, hata binadamu mjishike wangapi, mlete scandals ngapi, yote inashindwa. Muendelee kutuombea, na sisi Waluya tunapenda ugali. Wakati tunateka ugali, unga na maji, sindio? Na maji kizidi unga, unaenda naomba unga wapi? Kwa jirani. Na mali sisi naomba unga kwa jirani, ni hapa Sugoi. Sawa sawa. Hatuwezi enda mbali, ama mnaona namna gani? Sio ni maendeleo. Na tukiwa na state house hapa, hapa Trans Nzoia County by extension, maendeleo itafika hapa.